Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Amen, Bwana Yesu asifiwe tena. Amen, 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 haleluya. Kwa majina ninaitwa mtumishi Magdalene Emily Tanui. Nimeokoka na mpenda Yesu. Yesu ni mwokozi wa maisha yangu. Yesu ameniokoa. Na ndipo nipo hapa kumtumikia Bwana. Sababu, kama si Yesu, nisingekuwa hapa na singekuwa vile niko. Namshukuru Bwana. Na wasalimu nyote kwa jina la Yesu Kristo. Kabla hatujaendelea, ningependa tuombe. Tumshukuru Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru Jehova Jireh, Jehova El Shaddai. Baba wetu uliomba mbingu na nchi au kuumba Jehova, tunasema asante kwa jina la Yesu Kristo. Baba, tunajifunika na damu yako Yesu Kristo. Ninajifunika na damu yako Yesu Kristo. Napoenda kuinjili neno lako Bwana. Ninafunika hima ubiri na damu ya Yesu Kristo. Wote watakaye tasama wapate kubarikiwa na wasibaki vile walikwevo kwa jina la Yesu Kristo. Ninashukuru Bwana na kusema asante kwa vyote Baba uliyotutendea na yale utakayotutendea na hata yale haujatutendea Baba, nashukuru na kusema asante kwa jina la Yesu Kristo. Ninavunja nguvu zote za mashetani zipate kushindwa, ibilisi, madevil worshipper, Lucifer, mapepo, majini, wachawi na waganga, wote wapate kushindwa kwa jina la Yesu Kristo. Maroho za giza, maroho za umaskini, maroho za kifo, maroho za wivu, ninakataa kuishika zote na kuiandaa kwa moto kwa jina la Yesu Kristo. Ninakemea shetani mpepo mchafu, ibilizi ashindwe, na ninamuamurisha sasa hivi ashike virako vyake vyote na aondoke, aingie aelekee kwa moto kwa jina la Yesu Kristo. Na ninaomba Mungu Baba aliye juu mbinguni afungue milango na madirisha ya mbingu, awachilie hiyo moto wa Elijah inayochoma wachawi na mairizi zao, majini zote na matabau zao zote zipate kuchomeka na kuteketea kwa jina la Yesu Kristo. Shetani mpepo mchafu, ninakukemea kwa jina la Yesu Kristo. Asante Mungu wangu, na kushukuru Baba, nasema asante kwa jina la Yesu Kristo aliye mwokozi wetu, tunaomba na kuamini. Amen. Amen. Asante sana Mungu wangu. Sasa ndugu zangu na dada zangu, tunaenda kusikiza neno la Bwana. Ni kwa hapa sababu gani? Kwa sababu neema ya Bwana. Na ni sababu Mungu amenita nihubiri hii neno. Kwa kitabu ya Mathayo mtakatifu 6 mstari wa 24. Bila Jehova, bila Yesu Kristo mimi singekuwa hapa. Na ninashukuru sababu ameniwezesha, amenipa hii wakati na ametenganisha hii siku na siku zingine. Haleluya. Amen. Kwa sababu hii siku ninayeketi hapa ni Yesu. Bila Yesu singekuwa hapa. Wengi hawakuona hii siku. Na wengi hawajahubiri siku. Wengi wanatamani kuamka kwa vitanda zao kuhubiri, lakini imeshindika. Wengi wametamani siku ya leo kuokoka, lakini ilikuwa wamechelewa. Na wengi hawajaona hii siku ya leo. Sisi wenye tumeona hii siku ya leo ni neema ya Bwana, na tunashukuru Jehova sababu Yesu ni Bwana wa mabwana. Anastahili, na yeye tu ndiye anaamurisha kila kitu. Anapoamua kusema leo ni leo, hakuna atakayepinga. Anapoamurisha kusema leo utaokoka, leo utahubiri, leo utaishi, leo hautaishi. Yesu ni Bwana wa mabwana. Yeye ndio anaamurisha kila kitu. Yeye ndio anakifungua mbinguni na duniani. Kwa hivyo, ndugu yangu na dada yangu, tunashukuru Jehova kwa hii siku ya leo ametutenganishia tusikie neno lake. Wewe ndugu yangu utakaye sikiza hii neno, na kuambia ukweli, hautabaki vile ulikwevo. Sababu Mungu anasema hivi, tusitumikie watu wawili, tusimtumikie Jehova na tutumikie mali zetu. Na ni kweli, tunapoenda kutumikia Jehova na kutumikia mali zetu, tutamsahau Jehova. Unaona? Ni heri tusahau mali zetu na tumtumikie Bwana. Na ndipo tunaenda siku ya leo kusoma kwa kitabu ya Mathayo takatifu mstari wa 6 mstari wa 24. Nitasoma kwa neema ya Bwana. Dadangu, ndugu yangu, najua kuna Biblia yako, unasikiza neno la Bwana, na Mungu akubariki. Na hata wewe, Mungu akubariki uendelee kuhubiri injili ya Bwana. Bwana amesema, twendeni tuhubiri injili ya Bwana duniani kote, hasa kwa maskini. Uko kwa mavillages, twendeni tuhubiri neno la Bwana.
Na amesema hawezi kuacha watumishi wake peke yao, atakuwa nao kila siku, kila wakati, hata dakika. Kwa hivyo ndugu yangu, usiogope kwenda kuhubiri injili ya Bwana popote ulipo. Mtumikie Bwana na uhubiri neno la Bwana. Uwe uko Afrika, uwe uko Ulaya, Marekani, uwe uko vijijini, uwe uko pale popote penye Mungu anapoenda kutuma wewe kuhubiri injili ya Bwana, nenda ndugu yangu na dada yangu, hubiri neno la Bwana. Sababu kuna wengi hawajasikiza neno la Bwana. Kuna wengi wamesikiza neno la Bwana lakini hawajui maana yake nini. Wengi hawajasikia jina la Yesu, wengi wamesikia jina la Yesu lakini hawajui Yesu nani. Kwa hivyo dada yangu na ndugu yangu, utakapojitolea, tushikane pamoja, tuhubiri neno la Bwana. Wale hawajajua neno la Bwana wapate kumjua Bwana na waokoke, wape maisha yao Jehova. Sababu nyakati za mwisho zimefika, ndugu yangu na dada yangu. Sisi wenye tumeitwa na tumechaguliwa, twende tukahubiri injili, tuamkeni. Twendeni tukahubiri injili ya Bwana. Tuambie watu neno la Bwana. Tupatie watu neno la Bwana wapate kujua neno la Bwana. Wengi wamepotea. Wamepotea kwa ulevini, wamepotea kwa usherati, wamepotea kwa wizi, wamepotea kwa shida, umaskini imewafanya wakapotea, hawajui la kufanya. Wengi wamechomeka kwa matai sababu ya wizi, kuiba. Hawajejua Yesu, lakini watakapojua Yesu, utakapowahubiria wajue Yesu, watakimbia kwa Bwana na Bwana atawaokoa maisha yao, na maisha yao haitabaki vile ilikwevu. Hata sisi tunapohubiri neno la Bwana, mimi napoketi hapa si kwa hivi vile niko. Mimi nilikuwa ni mtu wa dunia, lakini nashukuru Jehova alinitoa kwa dunia na akaniambia, mwanangu, njoo nikupe kazi nzuri, njoo nitumikie. Nimekuokoa, nimekusafisha, nimekusamea dhambi zako zote. Kwa hivyo ndugu yangu na dada yangu, kama unajua ni mmoja wao, umeokoka, usiokoke tu na ukae kwa nyumba, wala usiokoke tu ushike Biblia yako wekelee kwa pilo, unashindwa kuhubiri neno la Bwana. Sio kuokoka tu ndio utafanya ufalme wa mbinguni. Baba anasema, amkeni endeni mkahubiri injili. Na ndipo lazima tuhubiri injili kupitia vyovyote. Lazima tuhubiri injili tukitumia kanda, tukitumia ma YouTube, tukitumia ma WhatsApp. Kuna njia nyingi zimetokezea za kuhubiri injili ya Bwana. Sisi wenyewe tuende vijijini. Sisi wenyewe tuende Ulaya tukahubiri injili ya Bwana. Vyovyote Bwana atakuita uhubiri, kama wewe ni mwinjilisti, kama wewe ni bishop, kama wewe ni pastor, kama wewe ni mama wa kanisa, mzee wa kanisa, amka, sababu ni siku za mwisho, Bwana Yesu anarudi. Ni ukweli dadangu, ndugu yangu. Ni ukweli, Yesu anarudi, siku za mwisho zimefika. Upende usipende, siku za mwisho imefika, na ikifika hiyo wakati, nakwambia mimi na wewe tutasimama mbele ya Bwana. Bwana atatoa hukumu yake. Na hakuna mtu atasema, huyu alikuwa ni mume wangu, huyu alikuwa ni mama yangu, huyu alikuwa ni mtoto wangu, huyu alikuwa ni jirani wangu, mimi singeokoka, singefanya kazi ya Mungu sababu ya huyu na huyu na huyu. Siku hiyo, dada yangu, ndugu yangu, hakutakuwa na hiyo nafasi. Nafasi hiyo itakuwa ni wewe peke yako. Utasimama mbele ya Mwenyezi Mungu na utamwambia Mungu, Baba, ulifanya kazi gani? Utamwambia Mungu ulifanya kazi gani? Yesu Kristo ameketi katika kiti cha enzi. Siku hiyo atakuuliza, nilipokutuma nenda ukahubiri injili, nilipotumana dada fulani, nilipotumana ndugu fulani akakuhubiria, akakwambia nenda ukatangaza injili ya Bwana, haukwenda, ulisikia. Siku hii ya leo, ndugu yangu, shika silaha yako. Silaha hiyo, shika silaha yako, Biblia yako. Enda ukahubiri injili, sababu ni siku ya mwisho, na siku ya mwisho Baba atatuuliza mlifanya nini. Na hivyo hivyo tutakuwa na jambo ya kusema. Tutamwambia, Baba, mimi nilienda vijijini nikahubiria maskini, nilienda huko kwa matauni, nilienda huko kwa mitaa nikahubiria matajiri, nikaenda huko kwa maskini, nikaenda huko kwa kila aina ya watu nikahubiri injili, watu waliokoka. Utakuwa na kitu ya kusema, watu walitubu dhambi zao. Unaona dada yangu, ndugu yangu, ni wakati wa kuhubiri injili. Usikae kwa nyumba ukisema, "Oh, mimi nimeokoka Jumapili tu nitaenda kanisani." Jumapili haitakupeleka mbinguni. Jumapili ya kwenda tu Jumapili kuomba na kutoa sadaka haitakupeleka mbinguni. Ni mpaka utangaze injili ya Bwana. Ni mpaka ujitolee uende ukatangaze injili ya Bwana. Uende ukaokoe wale wamepotea. Makondoo wengi wamepotea. Wamepotea duniani. Dunia hii imeharibika. Watoto wetu wameharibika, ndugu zetu wameharibika, wazee wetu wameharibika, wake zetu wameharibika,
Ndugu na madada wameharibika, vijana wameharibika. Sababu nini? Hamna neno. Wale wameitwa kutangaza neno la Bwana, wameshindwa kutangaza neno la Bwana. Imekuwa ni tamaa. Vitu imekuwa ni tamaa, mambo mengi. Ujitolee ndugu yangu na dada yangu, sababu Biblia inasema hivi. Bwana anasema, hakuna mtu awezaye kumtumikia mabwana wawili. Wasikia dada yangu, ndugu yangu, usitumikie mali, usitumikie Bwana. Utakapotamani vitu vya dunia, hautamtumikia Mungu. Utakapotamani mali za dunia, hautamtumikia Mungu. Ujitolee, wewe ushatembea, wewe ushaona dunia, wewe ushaona mengi, paka ukachoka, umetafuta lakini haujatosheka. Vitu vya dunia, mkimbilie Bwana. Mtumishi wa Mungu, kama unajua uko na tamaa ya vitu vya dunia, ni wakati wa kuacha vitu vya dunia, mtumikie Bwana. Sababu hizi vitu vya dunia, kila dakika, kila sekunde tunaweza kuziacha. Watu wengi walikuwa ni matajiri, waliacha mali zao. Na wale walibaki wakapigania hizo mali wakaziharibu. Wewe mwenye kutafuta, ulitafuta usiku na mchana haungelala. Wengine walikuwa wakikesha, wakiomba, wakihubiri injili, wakitumia masimu zao, makadi zao za simu kupigia watu masimu, mahospitalini wakiombea watu. Haleluya. Wakiombea watu, wakihubiria watu waokoke, wakiencourage watu, wapendane, wamjue Bwana. Wewe, kazi yako ilikuwa ni kupiga masimu na business na biashara, biashara na pesa na banki na hiyo hiyo. Kuna siku, ndugu yangu, acha nikwambie, siku moja tu. Siku moja na sali moja, mtu unawacha kila kitu duniani. Sababu Mungu amesema vitu vyote hizi ziko duniani, atakuja siku moja atasifagia vyote. Amesema Baba, watu wote wenye wako duniani, kila mtu atakufa siku moja. Ni ukweli, hakuna mtu atabaki. Kwa hivyo ndugu yangu, ni heri ukimbilie Bwana, ukamtumikie Bwana, ndio uone ufalme wa juu mbinguni. Heri umtumikie Bwana, ukapata uzima wa milele. Heri ukamtumikie Bwana, ukapata nyumba yako juu mbinguni. Umjengee Mungu nyumba, ndipo upate yako juu mbinguni. Unapoenda kujenga nyumba ya Mungu, sio kwenda kujenga manyumba za magorofa ukiweka matana, kuweka hizo vitu zote. Kama hauna neno, hata ukijenga hizo manyumba zote na hauna neno, hauna mwenendo nzuri, haubiri neno la Bwana, haumtumikii Bwana, hiyo nyumba yako unajenga ni bure. Siku moja hata inaweza kuboromoka. Watumishi wengi wamekuwa wakijenga makanisa kubwa kubwa, zinaenda zinaboromoka. Ndio, kujenga kanisa sio shida, kukua na mali sio shida, lakini eternal life, siku za mwisho, ndugu yangu utaenda wapi? Dada yangu utaenda wapi? Jiulize siku ya leo, utaenda wapi siku ya mwisho ikifika? Kama haukumtumikia Jehova, kama haukumtumikia Bwana, utaenda wapi? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nitasoma haraka sana sababu wakati yangu sababu wakati yangu inaenda mbio, niko na dakika 15 tu. Nasoma kwa neema ya Bwana, kitabu ya Mathayo mtakatifu 6 mstari wa 24. Neno la Bwana inasema hivi: hakuna mtu awezaye kumtumikia mabwana wawili, kwa maana Bwana asifiwe. Narudia tena. Hakuna mtu awezaye kumtumikia mabwana wawili, kwa maana atamchukia huyu na atampenda huyu, ama atashikamana na huyu na kumdharau huyu. Hamuwezi kumtumikia Mungu na mali, kwa sababu huyo, anawaambieni, huyo anawaambieni, msisumbuke maisha yenu, mle nini au mnywe nini, wala mwili yenu mvae nini. Maisha je, si zaidi ya chakula, na mwili zaidi ya mavazi? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ndugu yangu na dada yangu, we tafadhali usome kitabu ya Mathayo mtakatifu 6 mstari wa 24. Haleluya. Paka mstari wa 25. Bwana Yesu asifiwe. Ninarudi kwa part 2. Alafu tutasoma tena, alafu
tutahubiri neno la Bwana, tusikize neno la Bwana na tumalizie kwa kumsifu Bwana. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mungu anakupenda, Yesu anakupenda, Mungu ananipenda nami pia, Yesu ananipenda pia. Barikiwe sana ndugu yangu na dada yangu. Ni mimi mtumishi Magdalene Emily Tanui. God bless you. Amen.